Hello darling, karibu tena kwenye darasa letu la urembo. Kama wewe ni mpya, naitwa Viviana. Leo nakuonyesha namna ya kubana nywele yako asilia bila kuweka rasta ya aina yoyote ile. So, stay tuned, let us get started. Hatua ya kwanza, kisha nywele yako umepaka leave-in conditioner, ni safi, umeichana vizuri, then tunaenda kukata huo mstari kama ambavyo unaona. Kitana changu cha ncha kimepotea guys, sio kimepotea, nimekimisplace, sijui nimekiweka wapi. So natumia yako nyuma ya sindano zile kubwa za kushonea ili nipate tu kukata vizuri kiurahisi mstari and all that. So nakata mstari kutoka upande mmoja wa sikio kwenda kama hivyo mpaka nusu ya nyusi upande huo mwingine, then tazibana hizo kama ambavyo unaona. Kama nilivyokuambia, make sure nywele yako iko ime stretch, umenyoosha kwa kutumia mabutu, ile style yetu ya mabutu ile inasaidia nywele yako inanyoka vizuri, inakaa vizuri kabisa, inakuwa rahisi kuimanage. So zile za nyuma nazibana tu katikati kama ambavyo unaona, sitozibana chini sana ya kisogo, nazibana juu kidogo ya kisogo. Let's say juu ya kisogo, but then hakikisha nywele nimeichana na kitana kidogo, kitana chenye meno makubwa, chenye meno madogo, ili mradi nywele iwe imelainika, then nitazibana kama hivyo. Natumia hiyo brush yangu. Hizi brush ni nzuri mno, nilinunua Litomo kwa 1000 tu, nikazichukua kama 3 hivi. So you guys unaweza kupitia Litomo popote. I think hii Litomo ya Mikocheni pale Palm Village, unaweza kupata hizi brush kama bado zipo. So hizo za nyuma nazibana kama hivyo. Baada ya kuzibana nitakuonyesha kitu ambacho nitaenda kufanya next. Baada ya hapo, nachana zile za nyuma ambazo tayari nimesha zibana kama ambavyo unaona, nazichana vizuri kabisa. Unahakikisha nywele yako umeichana vizuri, imenyoka. Then naanza kuzivuta kama kuzinyumbua hivi. Nazivuta pande zote, yani nazinyumbua, nazivuta, yani nazikusanya huku, nazivuta, nazinyumbua hivyo, nazikusanya kama hivyo, nazivuta kwa kuzinyumbua hivi, nazivuta juu, yani kama nazinyoosha hivi kama ambavyo unaona. So nitafanya hivyo. Baada ya hapo unaendelea na hatua nyingine. So nazivuta na hakikisha pande zote kuzunguka huko kote nimefanyaje, nimezivuta. Kwa naendelea kuzivuta, nazivuta kama ambavyo unaona, and then kule juu nimefunga sasa hicho kibutu. Unazisuka kibutu zile ambazo zote umezikusanya, umezivuta huku kwenye ncha huku juu. Sasa unazifunga kibutu vizuri, na hakikisha umefunga vizuri kama ambavyo unaona. Baada ya hapo hicho kibutu nitakiingiza katikati ya huo msuko, lakini nitakichomekea na hiyo chupio ili kiweze kukaa vizuri kabisa. So unaenda kukichomeka kwanza, afu then natumia chupio, nachomeka ile chupio iende mpaka chini kabisa kwenye nywele yangu huko ndani. And then baada ya hapo sasa utaweza kukichanua, yani kukivuta hicho kidunguli chako ili kiweze kuwa puff, yani kuwa kikubwa kubwa kidogo, ili kisiweze kuwa kidogo, kisiweze kuwa hafifu. Kumbuka hatu attach extension yoyote, hatuweki rasta aina yoyote, tunatumia nywele yetu asilia. So ndivyo ambavyo unatakiwa kufanya hivyo. And then baada ya hapo sasa hizi za mbele nazikata mstari kama hivyo. Nakata mstari ziwe tu, yani unaweza kukata mstari ambao umelingana, yani nywele zote ziwe zimelingana, na baada hapo utazichana vizuri, na baada ya kuzichana sasa utaendelea sasa na hatua nyingine. So nimefunga hizo za mbele kama ambavyo umeona. Baada hapo hii ya nyuma sasa nimeichana vizuri. Sasa nagawa kama hivyo, naanza kusuka msuko wa njia mbili. Inafanya kama flat twist, lakini ambayo ipo loose sana, ambayo imelegea sana. Nasuka kama msuko wa njia mbili mlalo, let's say that. Ni inaitwa flat twist kwa Kiingereza, lakini ni njia mbili mlalo. Na suka kama njia mbili, msuko wa njia mbili, lakini unakuwa umeulegeza. Kwa hiyo namna hiyo. Kwa hiyo naendelea nayo hivyo, nakata mstari. Umeone? Alafu nazipishanisha kama hivyo. Umeone? Nazipishanisha kama hivyo. Umeone? Alafu nakuja sasa nakata tena mstari. Ile ambayo tulipeleka chini ndio unaikatia, unaiunganisha na nywele ambayo unaikata mpya, alafu then unazipishanisha. Kwa hiyo ya juu itaenda chini, ikija chini yenyewe ndio utaiunganisha na nywele mpya. Unaendelea sasa
unaendelea kukata mstari wako. Kwa hiyo kusuka njia mbili yako, njia mbili mlalo yako, na iko very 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 loose my darlings. Ndicho ambacho unatakiwa kufanya na ndicho ambacho mimi nimefanya. Kwa hiyo nitaendelea nayo hiyo process mpaka nifike mwisho kabisa. Kumbuka tunasuka njia mbili mlalo ambayo imeachia iko loose, imelegea, haijakaza. Usikaze. Ukikaza utatoa kitu kingine tofauti. Kwa hiyo ndicho ambacho nimefanya, na mwishoni naisuka njia mbili kama kawaida hivyo, lakini pia kumbuka sijaikaza, nimeilegeza. Kwa kila ninachokifanya kina sababu. So hiyo mikia baadaye nitakuja kuiunganisha huo mkia wa huko na huko. Kwa hiyo ya mbele pia nayo nitasuka vivyo njia mbili mlalo, lakini itakuwa loose zaidi. So hiyo naivuta. So nitaivuta kama hivyo, kama ambavyo nimekwambia, naivuta ili iwe loose zaidi. Kwa hiyo kidogo nikaona kama nimeikaza. Kwa hiyo ya mbele nitaifanya iwe loose zaidi. Kwa hiyo nitafanya process ile alafu nitaivuta iwe loose zaidi. Lengo sio iwe neat, iwe tu iko fluffy. Ndio maana unaona nimeivuta. So ile mikia naiunganisha, nimeiviriga, nimeipachika kwa hapo, na chupio nimepachika, ipo hivyo. Very simple, very fast. Yani iko faster sana hii style. Unaenda zako kazini, asubuhi unafanya nywele zako namna hiyo, unaja kuweka rasta ya kufanyaje na Kwa hiyo ni kitu ambacho unaweza kufanya kwenye nywele yako asilia. Kumbuka pia sijatumia gel. Kwa hiyo tunaendelea namna hiyo. Unaweza kutumia mousse kama unayo. Hatutumii gel leo, lakini tutatumia kama una mousse, unaweza kupaka kidogo, inasaidia kidogo kufanya nywele yako. Mimi natumia hiyo mousse ya olive oil. Hiyo hapo ni mousse, ni hiyo mnanizaga hiyo ya povu ni nini, hiyo ni inaitwa mousse ya olive oil, ndio nzuri mimi natumia, lakini kuna nyingine za zote zile ambazo utapata, lakini hii ya olive oil mimi ndio ambayo nimeizoea. Uoga napaka kama sitaki nywele yangu iwe na minato ya magel, sitaki nywele yangu yani nataka tu something ambacho iko simple na sitolazimika kuosha nywele na haikati nywele. Then nazipalaza tu na brush tena ili kuziweka sawa. Naweza nikafunga kitambaa ili kufanya nywele yako ilale vizuri tu kawaida, kwa sababu hatutaki ile inelala mpaka ikalamba. Tunataka tu something simple ambao unaweza ukafanya katika kila siku bila kupata hassle yoyote. Unaweza kamka ukafanya hii style, unaenda zako kazini na watu wakasema wow. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tu just simple stuff tunavifanya kwa ajili ya nywele yako kupendeza wapenzi. Nimefunga hicho kitambaa, nitakiacha tu dakika 2 na kitoa 2-3 na kitoa, na nywele itakuwa kidogo, umeona imelala hapo vizuri, imekaa vizuri na sijatumia gel ya aina yoyote. So style yangu kama hivyo unaiona iko vizuri na mtu akiangalia anavutiwa nayo. So that's my first style, hiyo style yetu ya kwanza. Twende kwenye style yetu namba 2. Style yetu namba 2 za nyuma tunaziacha vile vile, tutadili na hizo za mbele. Nitazivuta kama hivyo. Kumbuka tulishazichana, au kama unaona umefungua zimevurugika, zichane tena, and then tunaendelea nazo. Naivuta hiyo nywele nazilazia upande mmoja wa sikio kama namna hiyo. Nitachukua brush, nitazichana ili kuziweka sawa, kuzifanya zilale vizuri, na hatuzilazi ile zikalala kama zimelambwa, hapana. Tunaziweka tu ziende upande ambao tunataka ziende, ndio maana tunatumia hiyo brush na kuzilaza visisimame vinywele. Then nitazivuta kama hivyo. Baada ya hapo sasa nazivuta taratibu, unazilaza, and then nitachukua chupio, nitachomeka hapo kwanza, kuishikiza kwanza ili tu zikae mala pake. Kwa nitaziviliga kama hivyo kidogo, afu nitachomeka chupio. Chupio itakuwa inaonekana, lakini hiyo chupio tutakuja kuitoa, tutaweka nyingine. Tumeiweka hapo kwa ajili ya kushikiza. Then nitakuwa naziviliga na kuzichomeka. Inaitwa tuck and roll. Roll and tuck. Unairoll afu unaichomekea. Unaiviliga, unaichomeka kama unaichomeka kwa chini hivi, kwa ndani unaficha zile ncha za nywele kwa ndani, namna hiyo. I hope you guys mnaelewa. Kwa baada ya hapo nitachukua chupio nyingine kama hivyo, na iachanisha kidogo, alafu nachomeka. Hakikisha napita kwenye hizo nywele za juu na inaenda mpaka kwenye hizo nywele ambazo za chini ambazo umebana, ili ipite vizuri kabisa wapenzi wangu. Na ile ya mwisho tena nitaiviliga kama hivyo. Iviliga, alafu nitakuja na yenyewe nitaichomeka kwa hapo. Nitakuonyesha. Umeona nakuja kuichomekea na chupio, itakaa namna hiyo. Unaona hapo ilivyopendeza yani imependeza vizuri. Utafikiri tumewekea rasta, lakini nywele yako tu. Na ndio maana usipolaza nywele sana zinakuwa zinatuna vizuri, zinaonekana kama tu unavyotumia rasta. So tunakuwa hatutumii hiyo. Mlikuwa mnaniambia tuwekee style za kubana nywele yako asilia, I think sasa tumeanza. I hope tutaendelea. Kama unapenda hizi style, unapenda hizi video za nywele natural, please comment down below niambie. Yes, tuletee more videos kuhusiana na hii, na mimi napata motisha. Like hii video kama umeipenda, please like yako ni muhimu sana
Usipite kama kitu kimekusaidia, please bonyeza tu like. Ni kitu cha sekunde darlings, inamsaidia mtu wako anayekupa maujanja ya urembo, share na watu wengine. So then nimekuja ile chupio nimeisogeza kidogo, unaweza kuona nywele imelala mahala pake. Nachukua brush na brush kidogo hapo nazipandisha juu namna hiyo. Hii pia style unaweza ukaenda nayo kazini, umekuwa mgeni mwaliko kwenye harusi, anyways kwenye maisha yako ya kila siku ukarock na hii style na ukapendeza sana sana sana. Mbele inaonekana namna hiyo, kidunguli chetu unakiona pale, and then nitakuonyesha na uko pembeni inavyokaa. Pembeni itakuwa kama hivyo, na pia nitakuonyesha inavyoonekana upande huu mwingine. Unaweza kuona huko ilivyokaa. I love huu upande. Unaweza kuona namna hiyo, na nyuma itaonekana namna hiyo. Nywele yako yani inakaa vizuri na juu pale inaonekana hivyo. Umeona? Then hiyo ndio style yetu ya pili. Let's go kwenye style namba 3. Style yetu namba 3 ndio hiyo. Sasa zile za nyuma unaziacha vile. Kwa unaweza kaa wiki nzima wewe unabadilisha tu hicho kisehemu cha mbele. Ile za nyuma unaziacha vile ili mradi tu zimelala vizuri. Hicho nimezivuta juu hapo kama ambavyo umeziona, nimezinyumbua, nimezivuta juu. Alafu baada ya hapo sasa nimesuka tena kibutu. Kwa hiyo nimevuta tu zile nchafu nasuka kibutu. Baada ya hapo sasa, baada ya kusuka kile kibutu na kisha umesuka kibutu chako vizuri kama hivyo, and then unazikusanya kama hivyo. Utachukua mkono wako utaweka namna hiyo, utakuwa kama unachomeka hivi huo mkono wako kwenye hiyo nywele upande huo, alafu then unakunjia hapo, unaingiza chupio yako namna hiyo. Kama unaona hujaelewa maelezo yangu, rudisha video, angalia hata mara 7 ili mradi tu uelewe na uweze kupata point ya kitu ambacho nimekielekeza wapenzi. So nitawaletea style nyingine nyingi sana kuhusiana na hizi nywele zako asilia, na za nywele fupi pia nitazileta. So baada hapo umeona hiyo, naenda kukandamiza kidogo afu nachomeka chupio ili isiwe imenyanyuka sana. Kuna mtu apendi nywele iliyonyanyuka sana, kwa kama upendi unalaza hivyo kidogo na style yako inakuwa namna hiyo. Simple, inakuwa very elegant lakini iko very simple, na kitu ambacho kiko yani chepesi, kichwa yani unalala kwa amani. So that's it my darlings. Hiyo ndio style yetu namba 3. Let's go kwenye style namba 4. Style yetu ya 4 ni style ambayo iko simple sana. Very simple. Kama ambavyo unaona natumia hiyo elastic pana. Hizi elastic pana zile za kushonea nguo nyeusi. Yani hii ni elastic nyeusi zile pana. Nimeikata, nimenunua Kariakoo kwenye maduka yale ya vifaa vya ushonaji. Kwa hiyo nimeikata tu nyembamba kidogo na bania. Sijatumia uzi. Uzi unakata nywele guys, usitumie uzi kubania nywele zako. Maana unavofinya nywele unakata. Hii elastic inakuwa inateleza. So hiyo tip nimekupa. Kwa hiyo nimeifunga hapo kuzunguka kichwa changu, and then nitakuwa naivuta taratibu. Naivuta taratibu kunapandisha nywele. Navuta taratibu kunapandisha nywele. Hii ni kama unataka kidoti chako kionekane kikubwa kimejaa. Hata kama una nywele fupi unaweza ukafanya hii. Kama una nywele fupi kidogo, sio fupi zile sana, fupi kidogo ambazo kidogo zinakamchicha. Ukifanya hii process, yani unavuta kwa hivyo, utaona kidoti chako kanakuwa, usibane mpaka mwisho. Usifunge mpaka mwisho. Kidoti kako katakuwa kamejaa na unaonekana una bonge la kidoti hapa juu. Inakuwa kama yani umebania kibanio, kumbe ni nywele zako. Kwa hiyo nimefunga. Baada niliporidhika na ujazo wa kidoti changu, unaweza hata usikibinye kama hivi mimi nilivyokibinya, ukafanya kikawa tena kipana kidogo. Alafu unazifluff, hizo itakuwa kikubwa zaidi ya hii. So hii ni tip ya kufanya kidoti chako kionekane kimejaa kama umebania kibanio. So baada hapo nitachana na kuzifluff kidogo, and then there you have it. Your kidoti is amazing. Msisahau kusubscribe kwenye channel yangu ya video za English. See you next time. I love you. Bye.